kidogo sana, lakini nyumba zilikuwa ni nyingi sana. Na kitu kimoja labda ambacho kwamba kimechangia haswa kwa jamii yetu hii ya Hindi, nimesema nimesikia raha vile uongozi wa kaunti ya Lamu wako hapa, kwa sababu kuna mambo inataikana watusaidie. Haya mambo si ya leo. Hindi imekuwa ikisifika kutoka miaka nyuma, hata kabla hii pandemic ya corona tumekuwa tukibeba kikombe. Bana deputy governor, you can imagine in Hindi tuko na ba 34 lakini misikiti na kanisa ni 18 peke yake. How do you expect hiyo society itakuwa namna gani? Unajua watoto wetu wa leo vile tunaambiwa ni digital, wanapenda kuiga. Msichana ikifika saa 11, unajua bazi zinafunguliwa saa 11, amevaa mini skirt yake, anataka kwenda barabarani kutafuta riziki. Na wasichana wetu saa hizo ndio wametoka shule, wametoka pale Hindi primary, wametoka shule hapa Hindi secondary form 1, ameona msichana amevaa ka mini skirt, na yeye kesho pia anataka kwenda kujaribu. Hizi mabaa mimi najua na hizi wanaita wine and spirit, county government ndio ina control kupeana license ya hizi vitu.